Hapa jamani ndugu za Tanzania tunakula panya. Tuko neno kijijani? Na Nyindo. Ah, wewe tuko na Nyindo hapa Masasi, Mtwara. Na hapa ni panya tumekwama masaa mawili hapa. Gari limekwama barabara mbovu mbaya. Tumeshikwa na njaa, hakuna msosi, kuna miti imejazana. Tumekula, tumetoa panya, tunajilia panya kwa raha zetu. Sasa kama unavyoona. Ana ladha gani? Ladha yake ni nzuri. Yaani kwa kwenye kimtafuna samaki labda jodari ndio namzidi kwa utamu. Lakini ni nzuri sana. Ushauri wako sasa kwa watu wengine ambao wanamwona. Ushauri wangu ningeomba wataalamu wa sekta ya mifugo, especially wa kilimo pale Stua. Waje na breed ya panya wale wakubwa ambao wanaweza kufugika tu. Kama panya ni mzuri na mtamu namna hii, tuwe tuna panya wa kufuga ili tuweze kununua panya kwa wingi hata mijini, panya wakubwa. Kwa sababu kwa mtamu namna hii, tunashauri serikali ije na breed nzuri ya panya ambayo tunataka kupanga kwa panya mjini. Panya na ladha sana. Kushinda wadudu wote waliozidi humu. Kushinda nyama zingine zingine. Huyu panya mtamu sana. Mimi naitwa Moses. Wanatokea kipindi gani hawa panya? Hawa. Wale muda wote wanatokea. Kiangazi kifuku wapo. Tunachimba chini, tunatega kutumia mitego ya panya. Kwa hiyo ni chakula rasmi cha mgeni rasmi au ni chakula ambacho mnakula kwa siku zote? Hiki chakula tunachokula kila siku zote. Na mgeni akija ndio chakula kikuu mnampa. Akija mgeni ndio chakula chake tunampa hiki. Tuhitaji. Aya, na wewe ongea kidogo. Wewe unazungumzaje kuhusu panya? Mimi ninachoomba kwa hivi, yani hawa panya wamekuwa kitoweo kimoja kizuri sana kwa mboga. Kutokana na huku samaki hakuna. Kwa hiyo tunaamua kula hawa samaki mchanga, wanaitwa samaki mchanga. Wala msingi ningeomba wangeboresha hawa panya. Wakaoka hata viwandani, wakatengeneza wakaoka kwenye makopo, tukanunua bidhaa iliyo mzuri. Na sisi tukapata soko la uuzaji wa panya.